Okay, asante sana Mr. Speaker. Kwa majina kama vile wananijua naitwa Heart of Lion, in short wananiita Heart. Kwanza nashukuru Mungu, nimekuwa mgonjwa, Mungu ameniponya, nasema ni asante. So ile kitu nataka niongee. Na already mimi nilisimama hapa. Na nikaambia Rigathi Gachagua, umekuwa tasa wa chama na tasa wa siasa. Kwa sababu gani? Ukiangalia ndani ya serikali ya Mheshimiwa Ruto, ukiangalia mpaka ule former governor wa Machakos akona chama yake inajiita Chapchap. Ukiangalia Mudavadi akona chama yake inajiita ANC. Ukiangalia Wetangula akona chama yake inaitwa Ford Kenya. Ukiangalia kila mwanasiasa akona chama yake. Hata Jimmy Wanjigi wakati alikuwa ndani ya ODM akaanza kuona ODM inaanza kumzungusha hapa kule. Akaenda kanua chama ya Mwite ambayo inajiita Safina. Mimi nakuuliza Gachagua, ninaweza kufananisha na mnyama anaitwa ostrich. Ostrich yeye ako na mbio lakini hana akili. Gachagua uko na pesa lakini ulikosa akili ya kununua chama yenye ingekutetea. Uhuru Kenyatta ako na chama inaitwa Jubilee. Yenye Gachagua ulidanganywa ulikuwa unaivunja. So kwa maana mimi nakwambia hivi Gachagua, ukiangalia kina Madhakarua wako na chama, wewe peke yako ndio una chama. Na chama ungekuwa nayo, watu wako wangeongea kwa niaba yako. So kumaanisha Gachagua umepitia changamoto hizi zote kwa sababu uko na pesa lakini ulikosa akili ya kununua chama. Nimetoka hapo. Mimi sasa nashukuru Mungu sana. Western imekumbukwa. Mudavadi sasa anaenda kukua deputy president. Whether you like it or not, hii naenda Western, ishaenda. Nakwambia Mount Kenya sasa kuona ni shida. Mudavadi baba, ishakuja. Tunasema sasa Mudavadi, hii ni yetu. Ishaenda. Sasa hii wazuri tukuje pamoja. Tuache kupiga kwetu. Tuanze kuandaa mtoto wetu ambaye ni Mudavadi. Ambaye tunajua 2032 yeye ndo atakuwa anakaa hapo juu. Kumaanisha sasa saa hii watu wa mlima, mimi nawaambia meko oru. Kumeshaharibika. Sasa hii imeenda. Finance ilienda. Kila kitu ilienda. Sasa hii pia mumeshindwa kutuza deputy president, pia imeenda. So mimi nasema well done Mudavadi, well done Western. Wacha tusimame na Ruto na tunasema deputy inaenda Western. Poa. Deputy president alisalimia raia jana. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Joseph Asamba. Nataka kusema hivi. Jambo la kwanza, Rigathi Gachagua kwa mashtaka ambayo amekuwa nayo 11, hata kosa moja tu linaweza mfanya atoke aende nyumbani. Ile kosa ambalo Gachagua alifanya ni mimi niliona ni kwenda kutoa speech baada ya president kutoa speech wakati wa Gen Z walikuwa wanaandamana, na akaenda kutolea speech kule Mombasa. Hiyo ni kosa moja kubwa ambalo linaweza fanya Rigathi Gachagua aende nyumbani. Kosa la pili ni kuincite public against one level of government. Alikuja hapa Nairobi na akaweza kuincite watu wa wakulima market against the county government of Nairobi. Hiyo makosa mbili tu imetoshea Rigathi Gachagua kwenda nyumbani. Na let me advise my president William Samoei Arap Ruto. Hii mambo ya kureward wale watu ambao walikusaidia kwa kura imeweza kufanya serikali yako haioperate vizuri. Kwa sababu unapatia mtu ambaye ako na experience kisiasa lakini kimaendeleo hana experience. Hiyo imekuwa ndio shida kubwa sana Kenya hii. Watu ambao ulichagua hawakusaidii kazi. Kwa hii mambo ya kurecruit the next deputy president, Mr. President, Musalia Mudavadi is a well experienced public servant. Tunakuomba usiangalie kura za central. Ukiangalia kura za central utapatia another idiot that position tena before miaka 5 ishe tutakuwa napanga tena kumtoa tuweke mwingine. Tafadhali usiangalie kura, usiangalie wingi wa watu, angalia mtendakazi. Hata kama ni nani, hata kama alikunyima kura lakini ni mtendakazi. Tafadhali Mr. President, patia yeye nafasi.
nikiangalia Musalia Mudavadi ambaye ni kiongozi kutoka Western amesa